malize kupeza ndane akafranka kareka episode ikai fu kwa mifali mangu franka tina kuswani mafani zangu kwa pasani mwoto kuji ndiripo kwa mwoto kitu kwenze kila zila zake za bawa wambili timalize ni kani mene ya kuhila wambili na kini mene kani mene chuka wambili mwa social media pa pala pa kwa kuyazo another vision ya jetu akuti na jene na jene na jene so makaza mbili ndiru ama go be just a kala kudubwino mabili kuma bro ni mota ne tipo mpanga support kuma I think production wise sina liko kwa mbili I think ya nyimbo producer wake kuma so I think atao alao kufuno rango panga copy and paste za jetu za jaina DJ I think ina DJ ndio nzima bila bendo ndio ndio DJ mene ndi trend magia jetu so I think tutokoze kuti jetu mwina na bwela ye I think so azima nambili so angubwela so kuna zima ngangini kuma sa kwendo razimbo panga copy and paste mina ngine ndi jetu meja ni trend magia so ngarufu na muna aga mwela mwela sa bwela so ni stay right apeze ni tu I think it has been but especially able to do mwela to play kalebo dina ye ya po kweza so wende gine ya shako and we wanna say so wende ya kuruzungo panga copy and paste jini jose ya kuma tango kweza stay right na gaya po skoto te energy limo ya wana nitu zute kwa mmatanzi awena mapenda ni jera mwono ika ka peace iwo sa wala iya iso kubazungo kunika uti abange abuye ni stay right ya po tawi ni kwa nitu hako za kubanga gini kuche kuma sa mara defi ya pangi ni support kwa mbilo sa kubanga ni oza kute haya jata sizo fika kujoza ya rena abange support ne jetu wabwela anani ku author the weekend anani ku Kupingu stadium kushow ku finals ya question women football champions mene ya wote inawe imba la udinde ni inawe la ndeke everybody was in jail wano vangu wote inawe la ndeke shua kalizi wa wote weekend sa nanda zo kutu ni inawe la ndeke pa ndeke pa nubaza mpura na la jeda kukwe la ndeke uma tukutoko za wote jeda kukwe pa samori sila tu yonke yonke I think amene wakamu kupanga follow my interview ya jeda mwono mchula yonke yonke ni fana mene agarimu nuna shua ya kalizma fana nga nabaa teacher the outlet alai anopere gene jaje nene kwa mbili I think fara mino jande kwa ujanda mina mpanga kafa kwa mbili because oe ni oje ni kusaji sama kwa nita because I think ya umato odie jibe kuti aimbe zampa hafu zovuna kwa mbili I think so ana idea ina ufuna uta think kujie tu saa kufunga bodless mic jie tu ufunga think mic eneni wa azimu ikida stand yake azimba mbene popo so I think 5 minutes seti anga 5 minutes ili obana because I think sanga kalibi 20 minutes kuti hawa se performance ajene ni kwa mbili masa I think mwina kachimu weze kwa mbili utanako when all my masabe moro ziku take a day to shout out to MDA manager wa janene kwa mbili kukweza mewa au panga gini ulizi teka wino wino toko nzi makai tika tere tamaliza ya ule numa kufani zwa kwa seni mwono makai shout out to everyone abeni mwa yonu ya maipanga supporti hey kumasu kuzi vasa feedback ya po kuti tika panga proof wine kini kuti isienda wino wino kose wala panga like share kumasu panga subscribe kumasu kuti vasa feedback ya janene toko nzi makeza mena positive solutions makeza mena matanila unikini mene Tega kupo mtu wana sone kia wane wenda pasipasa. Shara tu kwa zigo mosocho ni tima keza wane wansu. Katsuyu kwa mili wankana digital magia demu wangu wabeza inu makamu ni kati. Nani di to the AA ni wakumika mchizo mfanolo kwa huwa. Until next time, may ya bless you. Kika dele basi. Kika wana kebu wanda bida. Zigo.